alaikum warahmatullahi wabarakatu mtazamaji. Hujambo na karibu katika kipindi cha Mizani ya Haki, kipindi ambacho kinakuweka sawa na haki yako na unaweza kujua jinsi mambo aina mbalimbali ya haki unaweza kuyapata hasa katika mahakama ya kadhi. Na hii leo itakuwa tunaangazia masuala: nina kesi, sijaridhika na uamuzi wa mahakama ya kadhi. Je, nachukua hatua gani? Kutupa ufafanuzi zaidi katika swala hilo, jiunge naye Chief Kadhi Mkuu wa Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, ambaye itakuwa anatueleza, manake kumekuwa na utata kesi mbalimbali kuhusiana na haya masuala, kwamba baadhi ya kesi zinatoka katika mahakama ya kadhi zinapelekwa katika ile mahakama ya kawaida. Je, athari zake iko wapi? Je, hii inadunisha mahakama zetu za kadhi? Wacha tujiunge naye kadhi wetu mkuu aweze kutupa ufafanuzi zaidi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bibi hali? Nashukuru, alhamdulillah. Karibu tena. Asante. Sheikh, leo mada yetu kama nilivyoweza kuelezea, tunazungumza, kuna baadhi ya kesi ambazo tunaziona zinatoka chini ya himaya yako ambao ni mahakama za kadhi, zinapelekwa katika mahakama ya kawaida. Kwa hivyo ni kesi mbalimbali itakuwa tunazigusia hapa na pale. Mtu pengine ameridhika, hajaridhika, na hii inakuwa na athari ya aina gani? Tukianza tu, nimefanya kesi, sijaridhika. Nachukua hatua gani? Manake ule uamuzi ambao kadhi ameutoa mimi sikuridhika nao. Bismillahirrahmanirrahim. Mwanzo niseme kwamba haki ya rufaa ni haki ya kikatiba ambayo kila Mkenya, kila Muislamu anayo haki ya rufaa. Kila Mkenya kwa maana iko katika katiba, na kila Muislamu kwa sababu hata katika sheria ya Kiislamu ipo nafasi ya kukata rufaa. Tunakumbuka Saida Khalifa wa pili, Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, alikuwa kama maamiri wengine akichagua makadhi ambao watakwenda kuhudumu katika maeneo mengine katika daula ya Kiislamu, akimtuma Abu Musa al-Ashari, alikamwandikia barua ndefu kabisa juu ya kitu gani atafanya wakati amekaa katika majlisi ya hukumu. Katika mambo aliyomwagiza kufanya na kumnasihi ni kwamba akikaa kuamua kitu, alafu baada ya muda, siku ya pili, pengine akakuta kwamba alifanya makosa, basi asisite kwenda kubadilisha. Kumwambia haki ni moja, iko wazi na ndio yenye nguvu zaidi, na al-haqqa ablaja wal-batil ladlaja war-ruju' ila al-haqqi khairun min at-tamadi fi al-batil, kwamba kurudi katika haki ni bora zaidi kuliko kuendelea tu kunyamazia na kutokufanyia kubadilisha. Kwa hivyo katika Uislamu, na ndivyo ilivyo katika kadhi courts practice rules of practice and procedure, inasema kadhi mwenyewe katika sheria ya Kiislamu ana nafasi ya kubadilisha hukumu yake yeye mwenyewe, sio hata kabla mtu hajaenda appeal. Kama amefanya makosa na akakuta ni tofauti, sheria ya Kiislamu imemruhusu kuweza kubadilisha. Fahifa mimbabi aula, kwamba inaweza kubadilishwa, kukaliwa na kubadilishwa na makadhi yenyewe, kama ilivyo taratibu katika mahakama zote za Kiislamu kuanzia mamlaka Sudan, Egypt, Syria na nchi nyingine. Ni jambo ambalo limeweza kutekeleza na asili yake ni hii. Kwa hivyo mtu kama hajaridhika, kuna vitu viwili mwanzo, kuna review na kuna appeal, ambavyo ni vitu vinafanana lakini ni tofauti. Review ikiwa kuna makosa ya wazi wazi tu, kama kuna siku nyingine mwingine alinijia katika kesi ya mirathi, mtu amekosea tu hisabu, ama mtu amempatia nasiba ambayo sio yake. Amekufa mtu, ameacha mke na hakuacha watoto, na kuna ndugu kwa mfano. Sasa sisi tumezoea mke hisa yake ni thumuni 12.5%, lakini hii ni wakati kuna watoto. Fa inkana lahu walad, akiwa na watoto, basi yule mke wake zenu, falahunna thumunu mimma taraktum, lakini kama hamna watoto, falaha rubu, anakuwa ana robo ambao ni 25%. Sasa yeye akapatiwa thumuni ambao ni makosa badihi ya pengine kadhi alikosa. Kwa hivyo hii tunaita an error apparent on the face of the record. Hii ni kitu tu hata yeye kadhi anajua, lakini alikosea tu
kufanya aliandika pengine mkono uliteleza ama tunaita typo. Makosa kama hayo ni yanabadilishika na review. Una haja kufanya process ndefu mpaka uende high court, unafanya application kwa kadhi yule yule aliyesikiza ataweza kubadilisha. Pengine jina lililokosewa liliandikwa makosa, hesabu ilikoseka, kitu chochote ama ambacho kuna new evidence ambayo hukuwa na uwezo wa kuipata, na ukiipata itaweza kubadilisha ile hukumu, basi unafanya application for review na itaweza kusikizwa. Lakini ikiwa jambo ambalo hujaridhika nalo, ni uamuzi wenyewe on the issues of law and the fact and finding, sasa hiyo uweze kufanya review, hiyo mpaka ufanye appeal. Utakachofanya ili uweze kufanya appeal, lazima uwe na judgment, lazima uwe na proceedings. Yani yale maneno yote ambayo yalisemwa pale yote yawe yamekuwa typed na certified, alafu ndio unaenda unatengeza memorandum of appeal. Sasa haya utahitaji wakili kutengenezewa. Alafu ukifile hiyo memorandum of appeal, unahitaji kufile pia huku orders for stay, kwamba kama kulikuwa kuna utekelezaji usimamishwe kiasi mpaka ile appeal ikisikizwa ndio uweze kutekelezwa. Pengine kwa sababu inaweza ikitekelezwa hii appeal yako itakuwa haina maana kwa sababu inatekelezwa uamuzi wa mahakama. Kwa hivyo utahitaji hizo. Kwa bahati nzuri judgment ni rahisi kupatikana kwa sababu sote siku hizi tuna type. Tulipewa laptops. Kwa hivyo tukitoa hukumu tu ile judgment iko tayari wewe ni kuichukua. Lakini proceedings sasa itachukua muda. Yu unaandika tu barua I pray for certified copies of the proceedings, zitakuwa ni zenye kuchapishwa. Sasa nyingine kuna challenges kwa sababu ya uhaba wa matypist na nini, hapo ndio kuna kutokea uchele uishwaji. Lakini unaweza kuomba zile zilizoandikwa na mkono typed proceedings, utazichukua, utapigiwa photocopies, alafu unaweza kwenda kuzifanya nje. Ukizileta zitakuwa typed, alafu zikiwa certified sasa uko na record yako of appeal, kwani inakusaidia kufanya. Kwa hivyo hiyo ndio taratibu ya kufanya. Appeal inafanywa katika high court ya karibu. Unajua vile koti zilivyojengwa ziko under the jurisdiction of the high court. Sasa kama hapa Mombasa, hii high court ya Mombasa inaangalia mahakama zote ndogo za sehemu ya Mombasa ziko chini ya Mombasa High Court. Sehemu ya Mombasa za Malindi kuanzia Malindi na Kilifi zinaenda Malindi, za Voi kuna High Court Voi. Kwa hivyo High Court utaiandika kwa family division katika High Court iliyo karibu na wewe. Kwa hivyo kwa mfano uko Komandera, uwezi kutaka kuja kufungua appeal ije Mombasa kwa sababu ndio chief kadhi huko Mombasa, una file katika ile High Court iliyo karibu na wewe. Sasa katika High Court kuna registrar ama DR ambao yeye pamoja na judge wanaamua nani atasikiza pamoja na judge ile appeal. Kwa sababu tulisema sheria inasema kwamba appeal kutoka kwa kadhi lies at the High Court, ambao itasikizwa na judge with the chief kadhi or two other kadhis. Kwa hivyo judge atakaa na chief kadhi akiwa peke yake ama makadhi wawili. Kwa hivyo ikiwa kesi ni ya Mandera, ni ya Marsabit, ni ya Nyeri, ni ya Kisumu, utasikizwa katika High Court. Sasa ukimuita chief kadhi anaitwa baadhi ya nafasi, anakuwa anaenda. Lakini pia anaweza kuitwa makadhi wengine ambaye sio yule alisikiza, wale wengine ambao wako karibu na yeye watasikiza pamoja na judge, watakuwa niweze wao watapeana ushauri opinion, wa judge ataweza kusikiza kesi kama ile yake. Ni kitoa mfano, sijui tatizo huo lilikuwa wapi. Kuna hii kesi ambayo iligonga vichwa vya habari ya kwamba mahakama hii ya rufaa iliweza kuhukumu kwamba mtoto wa nje ya ndoa anarithi. Je, kosa huwa liko pale kwenye mahakama kadhi ama kosa huwa liwe wapi mpaka tuweze kupata masuala kama haya, na ukiangalia kwamba kwa dini tuseme haiendani? Nafikiri tuna hii kesi haikuanza kwa mahakama ya kadhi. Ilianza, walienda nafikiri High Court ama Magistrates Court. Kwa hivyo ilikuwa katika zile conventional courts. Wala haikuanza huko. Lakini sheria inasema, kama tulivyokumbusha katika vipindi vilivyotangulia,
kwamba katika urathi wa Muislamu, hata kama kesi haitasikizwa katika mahakama ya kadhi, sheria itakayotumika lazima iwe ni sheria ya Kiislamu ya urathi. Kwa hivyo hata ikisikizwa High Court, basi inafaa iwe sheria itakayotumika ni sheria ya Kiislamu. Hiyo yenyewe Cap 160 Laws of Succession Act nasema this act does not apply to estates of deceased Muslims. Haifanyi kazi kabisa. Kwa hivyo the law governing estates of deceased Muslims is Islamic law of inheritance. So huyu judge alihukumu kulingana na sheria ya Kiislamu, lakini yeye akawa advised wale wa submission, sa nyingi ni mawakili pengine ni Waislamu, wanaweka zile sheria zinasema nao akakubaliana kwamba mtoto nje ya ndoa hawezi kurithi kulingana na sheria ya Kiislamu. Lakini wale sasa wakaenda court of appeal wakabatilisha sasa ile hukumu ya judge. Wakubaliana nayo, walisema kutakuwa na aina ya ubaguzi fulani. Katika moja ya kesi ni ilienda katika hali kama hiyo. Kwa hivyo hiyo ni hali kusema ya utata ambayo inaleta tashwishi katika sheria ya Kiislamu, kwa sababu sheria ya Kiislamu iko wazi, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatawarathu ahlu millataini shatta, watu tofauti ya dini pande huu na upande huu wanakuwa hawasi wenye kurithiana. Wametumia Court of Appeal ile principles za equality na human rights, na tunajua 24.4 article 24 sub article 4 ya Constitution of Kenya, katiba ya Kenya inasema zile provisions za equality hazifanyi kazi kwa Waislamu wakati wa ikiwa before the Qadhi's Court. Kwa hivyo sisi katika Qadhi's Court tunaangalia equality kulingana na sheria ya Kiislamu, lakini wao wakaangalia wakasema hii vile vile kwamba haiko sawa sawa na Uislamu, na sisi tunaona kwamba hiyo ilikuwa ni makosa ambayo walikuwa ni wenye kufanyika. Katika kesi kama hiyo, je, yule ambaye alikuwa ameenda kukata rufaa na pia hajaridhika, yule mlalamishi hajaridhika, ni hatua gani inachukua? Maanake labda akisema anaenda zaidi kwenye mahakama ya upeo na sheria zitakazotumika, je, ni kipi hasa kinafanyika? Kushauri Waislamu katika jambo kama hili, unaona, kama Muislamu katika masala ya mirathi lazima ni tuchukue majukumu, hasa wanaume ambao ni watu gani tunaoa, tusiwe ni wenye kuficha ndoa, tufuate sheria za Kiislamu katika ndoa, ndio hayo matatizo yote hayataweza kufikia. Unaona athari yake inaenda mpaka kubadilisha, wakati sisi tuna mahakama yetu. Sasa tunalazimishwa tutumie sheria ambazo si sheria za Kiislamu, wakati hiyo hiyo katiba imetupatia nafasi ya kuhukumu kwa sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo hii inahitaji kwenda mpaka court, inafaa iende Supreme Court iweze kutafsiri, si tunaona si haki sasa. Lakini huyu aliyesababisha hivi ni Muislamu ambaye alioa nje ya Kiislamu, ama alikaa na mwanamke nje ya Kiislamu akaweza kupata nje ya ndoa na ikaja kupeleka shida hii, na hakuweza kubadilisha, hakuandika wasia wala hakufanya chochote, wala hakuwa na uhusiano mzuri baina zile famili zake mbili. Kwa hivyo yeye anachukua haya majukumu, sisi tutafanya hivyo. Kwa hivyo kosa likifanyika, watu wasiweze kulirudia, na Waislamu waweze kutambua kwamba hili ni jukumu lao wote, kila mwanamume na mwanamke waweze kujua mipaka yao ya sheria ya Kiislamu. Kunao nafasi ya kuweza kuchukua haki, kama tunaweza kusema, ama kunufaika na baadhi ya mali ya marehemu mpaka thuluthi, si lazima iwe sawa sawa. Wanaweza kuwapatia wale watoto nje ya ndoa, wao wenyewe wakiwaganyia kwa hiari yao, na wao waridhike wakisha kutambua kama wao ni Waislamu, lakini kulikuwa kuna makosa yamefanyika, basi waweze kukubali kile watakachopatia, wasiende kusababisha mpaka sheria za Mwenyezi Mungu katika nje ambayo wazee walipigana mpaka tukawekewa hizi tukuzitumia zikaenda
kuwalisha. Kwa hivyo nasaha yetu mwanzo wao wenyewe waume waweze kuwa sawa sawa. Lakini wale ambao wamekosea warekebishe kwa kuweza familia zote ziweze kujua na watu wako wote, watoto wako wote wa sheria na nje ya sheria, na wale ambao ni nje ya sheria uweze kuwapatia kwa njia ya wasia kabla hujafariki na uambie wasiende mahakamani. Lakini wale ambao hawajafanya hivyo wasirudie makosa kama haya. Na kama ametokea basi ya pengine mtu ametangulia na hajafanya hivyo, basi watu wa katika the 30% nafasi ya wasia ya marehemu waweze kuangalia damu ya marehemu, hasa ikiwa alikuwa yeye mwenyewe akiwashughulikia, anawapelekea shule, akawaozesha pengine akafanya. Nilisikiza kesi nyingine hata mtoto mwenyewe hajui kama ni mtoto wa nje ya ndoa, vile anajua huyu ni baba yake. Wale ambao alikusanyiki ni yule mtoto wa kwanza, na kama pengine hata anawasaidia wale ndugu, yeye anajua ni ndugu zake wa damu kumbe. Lakini akapata wakili mjanja akaleta zile marriage certificate. Unaona wewe ulizaliwa lini? Unaona ndoa ilikuwa lini? Wewe ni mwana haramu. Mtoto akaanza kushangaa, mimi najua siku zote ni ndugu zangu, alafu leo aniita wana haramu, mimi ndo nimewasomesha. Lakini unaona wakili amekuja ameanza kuleta fitna juu ya mambo kama hayo. Na mzee mwenyewe aliificha ni siri, sasa imechipuka. Na ilikuwa ni afadhali awaambie wakiwa bado wako pamoja, afanyie provision, iko nafasi ya kuweza kumpatia. Tunasema watoto wa ndoa, wa nje ya ndoa, makosa ni ya baba. Kwa hivyo asiyafanye mawili, amekosa na saba, akamkosesha na elimu na matibabu na haki hizo nyingine. Kwa hivyo alikuwa na nafasi ya kumpatia. Ndio maana hata wale katika mambo ya kuangalia, kwa mfano, lazima utamwangalia tu, na tunayo nafasi ya kulazimisha kuangalia. Lakini katika mirathi hana haki ya mirathi isipokuwa kwa njia yeye mwenyewe akipatiwa kwa njia ya wasia. Na shaka tukiangalia kesi nyingine ambayo pia imekuwa na maarufu, tuseme kuna kati ni mahakama kuu iliamua masuala ya kwamba kama kuna mtoto pale wazazi wameachana wataenda nusu kwa nusu. Lakini ni kesi imeletwa labda katika mahakama ya kadhi, ni hayo hayo masuala, labda ilikuwa na talaka na ndani yakawa na masuala ya kurithi vile vile. Unaona mtoto ni mdogo chini ya umri wa miaka 18. Lakini pale ni tunajua kwa dini kwamba itakuwa labda kama kutakuwa na kuachana ama nini ni mzazi majukumu, lakini mahakama ya rufaa ikaamua kwamba itakuwa ni kugawanya nusu kwa nusu. Je, kesi ya aina hii sijui tunaiangalia vipi na inakuwaje kwa yule ambao anahisi hasa mwanamke kwamba yeye ameonewa? Sababu moja wapo labda ni kipato chake, kwamba mwanamke alikuwa na kipato labda sawa ama hata zaidi cha yule mume. Kama hii tunaiangalia vipi? Vile vile sheria ya Kiislamu iko wazi, na ndio jambo ambalo baadhi ya wanawake wanakuna dhana kwamba mahakama ya kadhi haiwapatii haki hasa katika mambo ya watoto, ndio ikafunguliwa ile mahakama nyingine ya watoto. Lakini ukiangalia sheria ya Children's Act huko ni 50-50, kwamba contribution ya kuangalia mtoto ni 50-50. Wakati katika sheria ya Kiislamu hilo jukumu la financial provision ya mtoto ni 100% juu ya mzazi, provided ya kulingana na his financial ability. Kwa hivyo jukumu la mama anayo contribution pengine inazidi hiyo 55%, kwa sababu yeye ndo atamogesha, atamvesha, atampeleka shule, aende akamchukue. Sasa that is not quantified. Sasa ile ni mchango mkubwa ambayo ndio contribution yake Kiislamu. Lakini ile ya financial, hiyo kulingana na sheria ya Kiislamu ni 100%. Labda katika hii kesi uliyotaja, inasemekana, unajua katika sheria wakati wa kuangalia kesi lazima kila mtu ajieleze huo uwezo wake, yeye anafanya nini. Kwa hivyo ni jukumu la mahakama kumuuliza, bwana wewe unafanya kazi gani? Kuna affidavit of means wana file kuonyesha yeye anafanya kazi gani, anapata mshahara gani, ataweka na affidavit, na bibi naye anafanya kazi gani. Hayo yanatokea wakati watu wakiongea, si lazima kuwe kuna zile affidavit. Sasa mahakama, lakini hizo procedure za kule lazima kuwe kuna affidavit of means na kadhalika. Kwa hivyo makadhi lazima wa need more training. Lakini vile vile sisi tunaloangalia ni sheria ya Kiislamu, vile inavyosema sisi ndio tutafuata. Ingawa tunafungwa na high court, saa nyingi makosa yanavyotokea ni kwamba labda hatukuangalia affidavit of means. Kwa hivyo hizo ni other procedures ambazo tunahitaji kuziangalia ili
kufikia. Hatimaye ni pale pale financial ability ya mzazi, na ni 100% ni baba ndio ambaye ataprovide kwa watoto wake. Ningependa pia chef kugusia kesi nyingine hii kidogo, pia ambayo ilikuwa na utata kwamba baada ya kutoridhika pale katika mahakama ya kadhi wakaelekea katika mahakama ya rufaa, na ikagusia paka mahakama ya rufaa masuala ya EDA kwamba kawaida EDA labda ameacha ni miezi mitatu, lakini uamuzi ukatoka kwamba ile EDA pia iwe ni mwezi mmoja, na hata ile mahari pengine aliyokuwa amepewa aweze kuregesha, na yale yaliyotumika tuseme kama ni pesa ama yaliyotumika katika kufanya ile ndoa pia mke naye akatakana aregeshe. Je, hii tunaiangalia vipi na kivipi inaonyesha kwamba mipaka ya mahakama zetu za kadhi iko? Wale nahitaji kusoma hiyo judgment, lakini inategemea mambo mengi, na lazima uisome judgment kwa wazi kabisa ujue kesi ile kwa nini aliyasema yote. Wakati pekee yake ambapo mke ataambiwa arudishe mahari, ikiwa ile talaka yeye pengine ndoa fupi mwanzo aliolewa miezi miwili mitatu, akasababisha ile ndoa yenyewe hivyo ivunjike, alafu yeye pengine ndo anataka kuivunja ile ndoa, na wakati mtu aliingia hasira, makosa mengi, aliingia gharama nyingi, na hakufanya full disclosure, pengine inawezekana ikawa hivyo. Lakini nataraji kwamba jaji alikaa na kadhi, na kadhi makadhi wawili wakawa wanyeweze wenye kumshauri. Sasa baadhi ya majaji kwa bahati mbaya anaweza wengine wanasikiza peke yao, akisikia peke yake bila ya kupata ushauri wa kadhi, wanafaa waende court of appeal, kwa sababu hiyo hata hukumu ya jaji itakuwa ni ina makosa, kwa sababu wanafaa kukaa. Kwa vipi atajua mambo ya kukaa EDA, kurudisha EDA? Isipokuwa niseme tu, saa nyingi mwanamke anapoomba yeye mwenyewe talaka, basi ile haki ya EDA kuna na tofauti na anaanguka, kwa sababu inaweza kufungua mlango watu wakawa wanataka kufaidi mara mbili, katika apate talaka ili aweze kupata na pesa, inakuwa ni mzigo watu. Kwa hivyo the practice, the general rule, kwamba mtu yeye mwenyewe ndio ameomba talaka hatapewa yeye. Lakini akiwachwa yeye mwenyewe na mume wake, mume ndio amemwacha, basi haki ya EDA ni lazim aweze kukaa katika nyumba yake, na aweze kulishwa kwa muda ule wa EDA, na asitoke pale mpaka EDA imalizike, na atakuwa hiyo ni haki bado, pamoja na kwamba atakuwa si mke wa ile mume wake kimalizika, alafu ndio anakuwa ni mwenye kwenye zake. Na kuuliza swali tu tukienda katika dakika za kumalizia, je, hii ina maana nini? Je, kwamba Waislamu hatuna imani na mahakama zetu, ama ni nini, na kipi kifanyike ili kesi zetu tupate kuziamua kwamba ziko kivyetu? Maanake zinapoenda pale nje kidogo huwa zinaamuliwa kulingana na mambo ambayo hayako katika dini yetu. Mimi niseme kwa mtazamo wangu, Waislamu wa Kenya wana imani na mahakama zao kwa kiasi kikubwa. Taban kutakuwa na wale wengine ambao hawaridhiki na kadhalika, hasa wale ambao wenyewe walienda kotini na wakashindwa. Lakini kila baada ya miaka fulani koti, mahakama, idara ya mahakama inafanya survey, inaitwa customer satisfaction survey, ambayo inaangalia watu wametosheka kiasi gani, na watu wanatosheka. Na moja ya dalili ambayo inaonyesha watu wanatosheka na huduma zetu ni kwamba kila mwaka kesi ni zenye kuongezeka. Idadi ya watu ni wengi, lakini na kesi zinazokuja kwetu ni nyingi zaidi, kuonyesha watu wana imani, na hasa na ukiangalia kile tunachokiita case clearance rate ya kesi zinavyomalizika, utaona pia ni rate kubwa zaidi, more than 80% ambazo kesi zinamalizika kwa mapema na hazichele. Kwa hivyo watu wako na imani, lakini kuna haya makosa madogo ambayo yanapatikana, makosa ya kisheria ambayo yanapatikana, ambayo yanapelekea baadhi ya sheria kuweza kuvunjwa, kujaribu kutiwa dosari katika substantive law ya sheria, ambazo tumehusia vile jinsi Waislamu wanafaa kuyachungulia. Tungesema katika kama hujaridhika na sheria yenyewe, mahakama ya kadhi imetoa uamuzi kabla hujaenda high court,
ama hasa Court of Appeal, ichukue hiyo judgment, ipelekee kwa mfano Nairobi Jamia Mosque, ama hapa upeleke katika Mombasa katika Dukturi Islam, upeleke kwa mashehe ambao wanatambulika ni wengi, waweza kuipitia kuambia, je, hapa amekosea kweli kadhi katika hukumu kama hiyo. Akikwambia amekosea, basi nenda zako High Court, lakini usiende High Court ama Court of Appeal ukafunga ufungua mlango, na wewe utachukua jukumu na kila mtu atakayepata hukumu kinyume na sheria kwa sababu ya hukumu yako kama. Shukrani sana Sheikh, na karibu tena kwenye kipindi chetu. Na mtazamaji, natumai umeweza kujifunza mengi kutokana na mazungumzo hayo ambayo tulikuwa tunaangazia baadhi ya kesi ambazo zimetoka nje ya mipaka ile ya mahakama ya kadhi na jinsi gani ambavyo zinaweza kushughulikiwa. Natumai umeweza kujifunza mengi kutokana na hayo. Kutoka kwangu, maasalamu.